sijaridhishwa sana na utunzaji wa hizi nyumba. Fedha nyingi zimeingia hapa kujenga hizi nyumba, tena nyumba za kisasa kabisa, na wote mnajua nyumba hizi huwa zinajengwa sambamba na ujenzi wa barabara. Barabara imekamilika na hizi nyumba zinabaki chini ya Wizara ya Ujenzi, lakini nimepata fununu kwamba nyumba hizi zimekabidhiwa kwa halmashauri. Leo nimezikuta hapo kaeni, nimezikuta hapo, hazipendezi. Ni mapori yanazunguka zile nyumba, maji yanavuja kwenye nyumba, hakuna anayeangalia, na milango imefungwa. Kama kungekuwa na mtu anaangalia hizo nyumba, kusingekuta maji yanavuja kutoka ndani. Tunachungulia humo ndani kupitia madirishani, maji yamesambaa chumba kizima. Alafu nyasi zimeota mpaka kwenye korido. Nyumba zote zimezungukwa na maji, na nyingine zinaanza gypsum kudondoka. Sisi tuko hapa. Iwe zilikuwa chini ya TANROADS, sisi tuko hapa. Iwe ziko chini ya mkurugenzi, sisi tuko hapa. Na mnajua tumetumia pesa hapa. Na huwa mnamsikia Rais kila siku anasisitiza haya. Anataka kila mtumishi awe makini kwenye eneo lake, na kila mmoja lazima awajibike mahali pake. Lakini nyumba ziko hapa tumepewa, hatuwajibiki na hakuna anayeangalia. Nyumba nzuri za kuishi watumishi, hii ni wilaya mpya. Watumishi wanahangaika hapa hawana makazi. Nyumba zimekaa tu hapa. Tena afadhali Wizara ya Ujenzi imeshakabidhi. Kazi yao ya kulala mainjinia wanaosimamia ujenzi wameshamaliza, wamezikabidhi kwenye mamlaka serikali za mitaa. Mmekaa na nyumba hapa, watu mnahangaika kwa mtaani, hamna nyumba. Tena wengine maafisa wakubwa hawana nyumba. Nyie mmekaa na nyumba hapa, zinavuja nyumba, nyasi zimeota mpaka hapo. Nilipita hapa mwaka jana, nilipokuwa nakagua barabara hii kwenda Tabora. Nilipata nafasi ya kuingia hapa, nilikuta hali hiyo hiyo, na leo nimekuta hali hiyo hiyo. Sasa kwa kuwa mmeshindwa kuzitumia, mimi nazigawa sasa hivi. Na nitakaowasoma leo wahamie kwenye nyumba. OCD, mkuu wa jeshi la polisi. Naambiwa anakaa mtaani huko. Hapa kuna nyumba za hadhi. Na huyu ni kiongozi mkubwa kwenye wilaya. Make nishaambiwa dasi ana nyumba. Make dasi ndio mkuu wa watumishi wote kwenye wilaya. Kwa sababu kwa kuwa ana nyumba, na mkuu wa wilaya ana nyumba, OCD ana nyumba, apate nyumba kule kule chini karibu na rest house. Wazizunguke zile nyumba, wazunguke ile rest house kwa ajili ya ulinzi wa rest house. Mkurugenzi, kwa sababu wewe unajengewa nyumba na sasa una nyumba, hamia hapa. Utakaa kwenye zile nyumba nne za kwanza: rest house, DSO, OCD, mkurugenzi. Ingawa umefanya uzembe, lakini wewe ndio kiongozi. Inawezekana kuna watu walikuwa wanakufanya usifanye hizo kazi zako. Pata nyumba pale. Na ndio unahangaika huko mtaani. Hamia hapa kama mkurugenzi ili utulie, uendelee kuiongoza halmashauri. Nimemsikia Mheshimiwa Pinda amekufagilia. Ingawa umechelewesha nyumba kuishi watu, na ingawa nyumba zilikuwa chafu. Hamia hapa. Hii nimesikia ni ofisi ya TARURA. Na ile pale ni nini? Maabara. Maabara. Ya nani? TARURA si ndio wajenzi wa barabara? Meneja wa TARURA amie hapa. Kae hapa, anafanya kazi hapa maabara pale. Anaweka vipimo vyake, anakuja kuchungulia jioni jioni pale. Kwa hiyo apate nyumba meneja wa TARURA. Mganga mkuu. DMO yuko. Na ambapo hospitali ya wilaya iko jirani. Sasa mkurugenzi, tafutie nyumba DMO na nyumba nyingine zote zinazobaki peleka kwa watumishi wa afya. Mkabidhi DMO, atajua nani atakuja kulala hapa. Yeye atawajua waganga wake wanaotaka kupata, watakupata nafasi hapa, wote wahamie hapa. Kwa hiyo nyumba nimetoa kwa maafisa wanne, na wewe mwenyewe na DMO na kundi lake la madaktari wa hospitali yetu ya wilaya walale hapa, ili waende hapo hospitalini kutoa huduma kwa ukaribu. Nimeshamaliza mgao. Na waingie leo.
kama kuna mikataba iandikwe baada ya wao kuingia kwenye nyumba. Kwa sababu nyumba zimekabidhiwa mwezi wa 11, naambia tunaandika mikataba. Mkataba unaandikwa mara ngapi? Tunapozungumzia nyumba hizi ni pesa. Na tumeshawaambia hapa muwe makini sana kwenye utumishi. Nataka utumishi wenye matokeo. Hata Dr. Samia ameshasisitiza mara nyingi rais wetu kwamba anataka kuona shughuli zote zinaendeshwa kwa utaalamu na zitoke kutokuwa na matokeo. Lakini utunzaji wa mali na fedha za serikali ni muhimu sana. Hiyo limesisitizwa ndani ya serikali. Leo tunaangalia mali hapa zinapotea. Mnasahau kwamba pesa iliingia pale. Nobody cares. Hakuna anayejali. Haiwezekani. Sasa mimi nimeshagawa nyumba. Wale wote niliowataja, baada mimi kuondoka hapa mshughulike kufanya usafi kwenye nyumba zenu, muingie kwenye nyumba, anayekuta nyumba inavuja agiza fundi bomba, afunge, weka mapazia, muishi hapa kwenye nyumba za serikali.